Na bado tukisalia kwenye masala ya elimu ni kwamba walimu wa sekondari msingi eneo la Tharaka wameandamana kushinikiza tume ya TSC kuwasikiza na kuwapa ajira ya kudumu. Walimu hao waliandamana hadi kwenye afisi za idara ya elimu eneo la Gatundu, huku kikundi kingine cha walimu eneo la Chiakariga kikiandamana hadi kwenye ofisi za idara ya elimu kwenye eneo hilo. Walimu hao wanaitaka tume ya kuajiri walimu nchini kufuata agizo la mahakama. Na vile tunataka kuambia TSC ni we are not going back no matter the intimidation. So, wherever you are, know that if you are not going to confirm us, we are not going back to those classes. Comrades power! I cannot even afford a girl to keep my kid. I'm just leaving them in the plot because the money is not enough. And you TSC, you are not respecting degree. There is no one in Kenya with a degree being paid less than 20. Imagine a degree holder being paid 17. You are joking with us. We need them to pay us wambooms. Not we are. We are tired with the 17k that they are giving us. We want to tell the parents of this Republic of Kenya that the parents who have their kids in grade 7 and 8, they have no teachers in those schools. Si tuko hapa watoto masra tunataabika barabarani. Tunataka haki itendeke. Na tunasema ya kwamba tumeapa na tumekula kiapo. Aturudi shule kama kuna confirmation. Aturudi shule kama kuna nini? Confirmation. Aturudi shule kama kuna nini? Confirmation.